Ambapo Rais William Ruto alifanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri, hatua iliyotarajiwa hasa baada ya kukiri kuwa kuna baadhi ya mawaziri na makatibu walioonekana kutoelewa majukumu yao. Mawaziri wanane kati ya ishirini na wawili wamehamishwa, wengine wakipandishwa hadhi, huku wengine wakionekana kupunguziwa makali na majukumu. Chemutai Goina na tuangalia masuala haya. Next in line, Your Excellency, is Honorable Penina Malonza. Penina Malonza alikuwa kati ya mawaziri ambao Wakenya wengi walitarajia kuwa hata hudumu kwa muda mrefu katika wizara ya utalii. Taarifa kutoka ikulu ikitangaza kuwa sasa atahudumu katika wizara ya masuala ya maeneo kame na Afrika Mashariki. Na katika ile ya ardhi, waziri Zakari Njeru alibadilishana na Alice Wahome na kuelekea ile ya maji. Hata hivyo, kwa Alice Wahome itakumbukwa kuwa uhusiano wake na katibu wake ulikuwa umedorora kiasi cha wawili hao kujibizana. Naye pia alipatikana na mawimbi ya mzozo na tuhuma za ufisadi katika taasisi ya Athi Water na Central Rift, ambapo baadhi ya maafisa wakuu walipigwa kalamu. Aisha Jumwa pia, ambaye wengi walikuwa wametilia shaka kiwango chake cha elimu, pia ameondolewa kutoka wizara ya huduma za umma na kuhamishwa katika wizara iliyobuniwa ya masuala ya jinsia, vijana na utamaduni. The people of Kenya are the ultimate employers. Hata hivyo, ishara ilikuwa dhabiti Agosti tarehe moja, wakati mawaziri walikuwa wanatia saini mkataba wa utendakazi, ambapo Rais William Ruto alieleza kukerwa kwake na baadhi ya mawaziri na makatibu aliyosema hawakuwa wanaelewa majukumu yao. I find that many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Na ingawa hatua hii imeshabikiwa na wengi, ilikuwa wazi kuwa rais alichukua njia ya mkato kama marais waliomtangulia. Badala ya kuwapiga kalamu, kuna wale waliopewa majukumu mepesi, hii ikionyesha kuwa naye hakutaka kuanzisha vita vya kisiasa hasa na maeneo ambayo mawaziri husika wanatoka. Kwa kudadisi zaidi hatua ya rais, ni wazi kuwa wizara zinazohusiana na masuala ya kiuchumi hazikuguswa, kama vile hazina ya kitaifa, kawi, kilimo na hata uchukuzi. Wito wa rais kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ulikuwa umesheheni. Kuna kampuni zinazofanya kura ya maoni, zilizofanya utafiti, na baadhi ya waliohojiwa kumpa rais alama ya 55% ya utendakazi wake. Ikiwa ni mwaka moja, mwezi moja na takriban wiki mbili tangu Rais William Ruto kuchukua hatamu ya uongozi, amefanya mabadiliko katika serikali yake. Mabadiliko ambayo yalikuwa yamekisiwa na wengi, hasa baada yake kutamka kuwa kuna baadhi ya wale ambao wamewaajiri kazi ambao hawaelewi majukumu yao. Na hata baada ya mabadiliko hayo, inatarajiwa kuwa katika siku zijazo kurunzi itaendelea kuelekezwa hasa katika baadhi ya mawaziri, makatibu na wale ambao wanahudumu katika serikali, huku Rais William Ruto akiazimia kuhakikisha kuwa ndoto yake ya kufanya mabadiliko katika taifa na kuimarisha maisha ya Wakenya inaafikiwa. Chemutai Goindu, ninga ya Citizen, kutoka barabara ya Harambee, kaunti ya Nairobi. Kwa mwaka mmoja ambapo